Na shukrani mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kuzacha mtazamaji, na kama nilivyokudokezea hapo awali ni kwamba niko na mgeni hapa studioni. Ni msichana mdogo ambaye ndio sasa hivi ameingia katika hali ya familia, anafahamika kama Zara. Mwenyewe anasema kwamba aliingia katika taaluma ya kitaasisi ya utaaluma ama tuseme university, akasomea IT yeye mwenyewe, lakini roho yake na mapenzi yake ilikuwa katika uokaji na mapishi kama atakavyotusimulia asubuhi ya leo. Shukrani sana kwa kupata wasaa kuungana nasi asubuhi ya leo, Zara. Asante sana. Labda tuanze hapo kwa wewe kusomea IT alafu umegeuza katika kazi ambazo unafanya kujipatia kipato ya kila siku, umeingia katika uokaji na kutengeza vitamutamu kama ninavyoona hapa studioni. Okay, so vile unajua Kenyan industry is very hard ku get kazi kama hujulikani. Kweli. So nilifanya IT, nilipata first class honors. Wow. Yes, from Jomo Kenyatta University. Na I looked for a job. Nili look for a job for a few months. Mm-hmm. Then niliona I faidi. So nilika, I went back and I thought, wacha ni niangalie what else naweza fanya because I need something to supplement your income yangu. No. With my husband. So I decided kufanya hobby yangu vile napenda kubake. Na I used to watch hizi videos kwa YouTube sana, mtu anatengeneza chocolate, and niliona ka it was something interesting. Na hapa Kenya haikuwa sana, yani watu hawajaijua kutengeneza. Mm-hmm. On their own. Mm-hmm. So I went and I taught myself, niliona videos kwa YouTube, hizi master classes, na nikanunua molds kama tatu hivi kutengeneza chocolate. Na so nilijifundisha pole pole, and then I was able to grow, yani kupata hiyo ufanisi ya kutengeneza hizo chocolates. Mm-hmm. So it took kama a few months to get into that industry. Na at that time hakukuwa na watu wengi wakifanya hizi, kuna kampuni zinafanya, lakini hii nafanya mwenyewe with my own hands bila machine. Yes. Na inaonekana nzuri mtazamaji, hata packaging naona ni nzuri kabisa. Nasema kwamba yeye amechukua muda wake, ndio amesomea mambo ya IT, na kitu ambacho nakipenda na Zara ni kwamba hakuangalia kwamba ametafuta kazi hajapata, ametembea maofisi, ameomba wanaojua majirani ni jamaa na marafiki waweze kumuunganisha, haya havijafua dafu. Hakuketi nyumbani akasema alijua na bando kidogo, akaingia kwenye YouTube akaweza kuangalia mbinu za kutengeza chocolates, na kama unavyoona mtazamaji mtakuwa naonja. Very nice. Packaging yenyewe nkwenda shule imefuzu. Dhahabu kama hii ninayo nani shingoni. Nzuri sana. Kwa hivyo labda ulitafuta kazi Zara muda gani kabla ukaamua kwamba Inaweza kuwa kama muda wa 1 year plus. Mm. Then nikapata mtoto. So vile nilipata mtoto, it was very difficult now kumwacha mtoto nyumbani na niende nikatafute kazi because saa hiyo nilikuwa peke yangu, sikuwa na mtu mwingine. Na kutafuta neni at that time, kuna hizo stories za horror nannies, na you know it was very scary. Mm-hmm. So I decided wacha nikae nyumbani nimwangalie, na vile vile naweza fanya kitu pole pole. Naam. So vile nilianza, I first of all nilitafuta jina because branding is everything. Kweli, na nakuona branding iko sawa. So nilitafuta jina ambayo it is unique. Mm-hmm. And it stands for what nataka kufanya. Naam. So jina ni Chocobot. Mm-hmm. Na it's chocolate. Bot is an IT word meaning it's normally something that you can do so many things with it. So unaweza fanya vitu vingi kutumia chocolate. Yes. Kwa hivyo kuna chocolate hizi ambazo tunajua sisi za so kumunia. Kuna hizo chocolate za kukula. Naam. Kisha kuna hizo chocolate ninatengeneza design, kuna hot chocolate bombs, kuna chocolate spoons, chocolate cups, chocolate bars, chocolate shards, hizo zinatengeneza flat sheet, kisha kuna toppings tofauti tofauti. Naam. Kisha kuna chocolate truffles. Chocolate truffles zina filling ndani.
zote hizi umejifundisha kutoka kwa mitandao? Yes, nimejifundisha mwenyewe. Sasa ukiangalia hapa Kenya School, hakuna shule inayofundisha culinary ya chocolate peke yake. Ni kweli. Hakuna kabisa. So ilinibidi nijifundishe mwenyewe. Mm-hmm. So I used to watch hizi videos au watu wa MasterChef, na ilikuwa very interesting kumuona mtu anatempa chocolate kwa table ya marble, anaeka hivi, anakusanya, kisha na mold. So that thing was very exciting for me. So I like, let me try it because it's something unique. Hakuna mtu anaifanya hapa. No. Na I know I can succeed in it. Mm-hmm. Yeah. Kwa hivyo labda ilikuchukua muda gani kuweza kujua labda kutengeneza chocolate aina hii? Okay. Ilichukua muda fulani, you can say about a couple of months to get used to your process. Kunajua chocolate unafaa utempa. Yaani tempa ni chocolate iko na molecules ambazo ziko na hizo hazisiki, unafaa uzieke pamoja kwa like a box ndio ikuwe crystallized, it becomes smooth. So unafaa itempa, it's supposed to be at a certain temperature of which ukimelt na uilete kwa hiyo temperature, mm-hmm. inaweza kuja na hiyo snap. Ukinunua hizo chocolate bars ukikula si kuna hiyo snap, mm-hmm. So you need to temper. So all of that took me time to understand your process na kumold na how to color chocolate. Mm-hmm. Yeah. Labda uliafikia vipi hii nanino design yako, packaging, kama ulivyosema branding muhimu sana katika biashara yoyote. Wakunda wengine tu wakienda pale Instagram wapige picha wanaona kwamba mambo shwari. Labda ni lipi lilikupelekea labda ukachagua hizi rangi, ukachagua packaging ya gold? Packaging nilitaka something outstanding, yani it pops the eye. No. So vile unakula unaanza na macho. Kweli. So something unakula kwa macho. Unakula kwa macho kwanza. No. Kisha kwa mdomo. Mm-hmm. So I wanted something that was eye popping. So I thought something bright, something that's attractive. So gold was my scheme, and brown, gold, red, white. Those were the colors I chose. Ah. So it can go even with the Valentine's, with anniversary, birthdays, or with occasion yoyote. Nam. And then in terms of branding, I wanted a packaging where unaweza weka hiyo box yako kwa bag, na mtu anayetembea nayo anaweza ona ni kampuni gani. Ah. Ndio maana kukawa na box yenyewe na alafu I decided pia kuweka labels, mm-hmm. On the box, so mtu akipata hiyo box anajua imetoka wapi. Ah, yeah. Very important. Pia nikiangalia bio yako, wewe ni mtu ambaye una ushawishi sana pale ambapo inafikia masuala ya vijana na kazi vile vile na kina mama, hususan yes. wale ambao tunawaita single mothers ambao yes. labda wana watoto lakini hawajajaliwa kuwa katika ndoa. Yes. Labda kwa nini ukawa na motivation sana kuhusiana na hawa kina mama ambao tunawaita single mothers? Okay, so mimi nime grow up with a mother who lost her husband when tulikuwa very small. Mm. I was just in class one when niliachwa na baba yangu. Mm. So we were four siblings, tulikuwa four of us, two brothers and two sisters. So ilibidi mama yangu, a housewife, to bring us up on our own. So your motivation ilitoka from my mother to come up with women empowerment in agendas where I can be able to support our wanawake ambao they're either single mothers or they've been divorcees or they're just on their own, to be able to support themselves. Yani they do not need si lazima wawe na wanaume to be able to, you know, progress in their life. Also, with what is happening around the world, kuna hizi vitu za rape, you know, women battery, all these things. And it really affects me emotionally when I hear and I see such, you know, stories. Mm. So I really want to empower women. And if, God willing, when my hiyo business yangu ina grow, inakuwa kama ka factory, nataka kuemploya na wake, waje, they come and learn these skills, na they be able to support themselves, you know. Mm. Mm-hmm. It's not a must where if you're single you decide I depend upon income from a man. Mm-hmm. You don't have to depend upon a man to support you. You can be able to support women anyway.
Najua. Ukafanya kazi na ukajipatia kipato japo kidogo. Even if hata kama you are married doesn't mean you depend upon pesa ya mwanamume. You can even decide, because you know there's nothing like your pesa you earn yourself. You feel that independence. You can be married and have a husband, lakini your pesa unapata from your own earnings, from your own sweat. You feel, you know, motivated to want to do more, kufanya better. Napenda Zara ukizungumza, manake unazungumza na kupenda sana, unazungumza na nguvu sana pale ambapo unazungumzia wanawake. Na nadhani ndio nukta ambayo Babu Sule alikuwa anazungumzia pale ambapo kama mtoto wa kike ni muhimu uweze kujitegemea, uwe na pato lako, usimtegemee sana yule mume ambaye uko naye pale ndani ya nyumba. Manake saa zingine unaweza kuwa umemtegemea mtu na yule mtu akakosa kukufaa katika njia moja ama nyingine, ukahisi kwamba labda umeweza ni hujuma kwamba huyu amekuhujumu, hajakupa pato lako kama vile ambavyo umezoea na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni muhimu sana tutakuwa nazungumza naye atueleze zaidi. Lakini nimefungua hii box na harufu nzuri, mbona ninataka kuonja hapa kidogo. Usikia tu wivu hapo juu, sinisumbue. Ziko na flavors tofauti. Na vile nina design ni flavor kulingana na hiyo design. So kama ni mint huwa naweka color kama green. Maana hapa kuna green. Yes. Hii ni mint. Yes. Alafu kuna blue. Blue ni passion. Passion. Yes. Mbona unipatia? Ela sitauma zote. Kisha kuna coffee. Coffee huwa naiweka brown na white. Then kuna fruit and nut, nimeweka gold. And then kuna raspberry, hiyo red. Red ni gani? Raspberry. Raspberry. Yes. Na hapa kuna purple. Purple, hii ni gani? Purple. Hii. Ama mimi ndo colorblind. That one ni cookies and cream. Cookies and cream. Yes. Naona nitatia zote so, niko na flavors tofauti. Naam. Na designs huwa zinalingana na vitu, components ninaingiza ndani. Yes. Kwa hivyo unatengeneza kulingana na taste ya hiyo chocolate na components ambazo exactly, ziko kwenye chocolate. Kama kuna strawberry naweza draw strawberry juu yake. Hivyo. Kama ni blueberry natumia blue ama purple. Hivyo. Yes. Ulikuwa unazungumzia swala la wanawake kuweza kujisimamia na kujipatia pato. Je, kuna kitu ambacho unafanya sasa hivi labda kuweza kuwapa wanawake motisha? Maana kama ulivyoanza unasema wewe umesomea IT, umefuzu, umepita sana, lakini hujajipata katika ile taaluma, ukaamua kwamba utaanza kazi hii ya ukuokaji na kutengeneza vitu nzuri kabisa. Nataka nionje nione kama sura. Na testi ina patana. Lakini kuna kitu zaidi unafanya labda kutia wanawake motisha na wasichana wadogo ambao labda wanatutizama kwenye runinga asubuhi ya leo? Kwa sahihi ninaandika articles kwa Nation na Mom Boss ni it's a group of women on Facebook. Akona magazine. So huwa naongea juu ya wanawake vitu wana go through na kwa Nation any struggles ya housewife, home engineer. So I don't use housewife, ni home engineer. Home engineer. I'm a home engineer. Yeah, struggles of a home engineer. So vile vitu nina, that I go through on a daily basis, na mtoto, nyumbani, kazi, all those things, I put it down in words. So to give motivation kwa wale wanawake ambao wako housewives na single mothers, what they're not alone. They hawako peke yao. What struggles other women go through, they in the same boat. Unaona kwamba kuna nafasi yako peke yako, unakuta kwamba unachopitia kuna mwanamke mwingine pia wanaye ameipitia. Nakwambia ni tamu. And then si hapo peke yake, nataka ni join hizi ma women group kama akina UN Empowerment, He for She's, where I can go into the rural areas na I be able to, you know, bring up our wasichana wadogo from these issues za FGM, hizi vitu za you have periods where, you know, menstruation. Kuna hii tabu, watu hawaongeangi juu ya hizo vitu. Naam. Yeah, so that is my future, you know, goal. Hapa kwenye uokaji nimeonja hii, umesema ni passion na chocolate. Yenyewe ni rangi ya samawati hivi. Yeah.
How do you accomplish that? It's still sweet, chocolatey, lakini bado unasikia kuna taste ya passion. Yani ukitia mdomoni kidogo unachanganyikiwa, naona mpiga picha anachanganyikiwa na hata hajaonja. Labda, how do you achieve that in chocolate? Achieve, yeah. The taste versus, yeah. Okay, so taste, it depends. Anaweza tumia real ingredients ya passion, mm-hmm. ama anatumia extracts. Wow. So, natengeneza hiyo, una melt your chocolate, kisha una include your ingredient kama ni passion, real passion, ama extract unaeka. Kisha unaeka yo kala yako, unakala, kisha unaeka kwa mold. Mold ni kifaa ambacho unaingiza hizo melted chocolate, ukieka kwa fridge, unaitoa, inakuwa solid, inatoka in your shape. Beautiful. Wengi tumezoea chocolate za kampuni zingine, hata naona zimetangazwa kwenye magazeti. Unakuta kwamba swala la kwamba naweza enda, naona hapa kumeandikwa Twitter na Facebook handles hapa kwamba you can buy local, bado zaidi haijatuingia sisi wa Afrika. Tunajua sasa hiyo ndo challenge ndo nina face. Najua tumezoea ukienda supermarket unaenda unanunua hiyo Cadbury, ni kweli, na it's cheap, mm-hmm. but watu hawajui the components that go into making chocolate. Challenge ninayo face hapa ni hizo raw materials, kuzisource. Najua kuna chocolate unatoa from cocoa beans, cacao. So hiyo chocolate kusource, it's very expensive. A kilo can go 3,000-4,000 shillings. What? And a kilo only of that, it's called collects, ni chocolate chips. Mm-hmm. A kilo of that can remove very little. So challenge ni your face ni kusource hizo raw materials hapa. Hakuna watu ama kampuni zinazo uza hizi raw materials za kutengeneza wewe mwenyewe chocolate. Kwa hivyo unabidi unaagiza kutoka ugaibuni. Lazima uagize na then now the cost ina increase. Kwa sababu kuna ile shipping, kuna fee. Shipping fee na kuna customs na hizo vitu zote. Nam. So that's why most people would rather wanaenda wananunua from super instead of kununua from a home based, you know, operating business. Nam. And then another challenge ni hiyo ku market. Many people would like yo ukiona kitu imetengenezwa kwa factory unajua hiyo ndo kitu poa, nzuri, usafi, nzuri. Na ambaye mtu anatengeneza you know home based cottage industry unaanza ku question itakuwa nzuri, test itakuwa nzuri, inaonekana vizuri, you know, hizo questions ndio hizo challenges ambazo we face cottage industry. Na serikali haija open up hiyo market ya cottage industry where wameeka hizo mipangilio ama rules na regulation where wanaweza open hiyo cottage industry where so many people, because cottage industry ni kubwa sana, there's so many people who are dealing in businesses in cottage industry. Yeah. So serikali is supposed to come on board and support us, mm-hmm. so that we are able to open up our businesses and be able to supply more. But once this cottage industry opens up and we are able to provide more surplus goods, tutafanya hiyo made in Kenya, by Kenya, for Kenya. Kweli? Yeah. Kweli. Na hizi nasikia hata kwenye test kidogo, sukari sio kama ile ya dukani, manake unaisikia. Si, sukari. In fact, now saina, the world has gone into that no sugar craze, sugar free. Naam. So there is a line where I've also opened up where it's sugar free chocolate. Wow. So I do not add, siongezi sukari. Hiyo chocolate tu ninatumia chocolate bar, inakuja chocolate bar, una melt, una temper, na unaongeza hizo components na flavors. Uzuri zaidi. Umezungumzia swala muhimu ambalo ni serikali kuweza kuhalalisha na kuweka zile regulations kuhakikisha kwamba hawa watu ambao wanapikia nyumbani, ambao ni wengi, maanake ukiangalia hata waokaji ni wengi sana, unakuta siku hizi almost everyone is a baker. Yes. Kwa hivyo kuhakikisha kwamba na nyinyi pia mnapata nafasi ya kuuza hizi bidhaa na kuweza kuwa na zile standards ambazo zimewekwa kwamba bidhaa fulani inapaswa kuwa hivi kwa hivi. Hususan nitasema nitapigia upato hizi za nyumbani, maanake angalau unaweza kuwa na labda request kama nikupigia nikwambia yangu usitie sukari, yangu usiweke rangi. Kwa hivyo inakuwa a little bit more personalized. Yes. Sio? Una custom make kila design. Hii chocolate unaweza tengeneza for different occasions. Kama unasema I have a birthday, nataka iwe theme ya football, naweza kutengenezea football
a whole football out of chocolate, you know. Wow. So it's all themed base. Ata cake zangu, si cakes za kawaida, I make illusion cakes. Yani, wamaanisha nini kusema illusion cakes? Tuseme vipi kwa Kiswahili? Yani, kitu ambacho utakiona, utafikiri ni cha kweli lakini ni keki. Mm-hmm. So I can make for you, ka uniambia ni kutengeneze burger. Mm-hmm. Utafikiri ni burger lakini ni cake. Ah, yes. Kwa hivyo unaweza kuchukua kifaa labda ukagigeuza nitengeneze kitu kama wewe ni radio presenter, ni kutengeneze labda hizo vifaa za speaker na hizo vitu, ama wewe mwenyewe ni kutengeneze kwa keki. So sitengeneze hizo vitu za kawaida, ni hizo themed na personalized cakes. Yeah. Themed. Natafuta hiyo kurasa kwenye Instagram mtazamaji sasa hivi, manake alivyosema personalized cakes, nimekuwa na shauku sana kujua keki hizi zinakaa vipi na zinapendeza. Naona moja hapa ina biskuti juu. Ni keki nzuri. Naona kwamba uko katika mitandao ya kijamii. Labda umwambie mtazamaji anakupata wapi katika mitandao ya kijamii. Okay, so from Facebook ni Choco capital C kisha Bot capital B, na Instagram ni ChocoBot3. Mm-hmm. Yes. ChocoBot 3 kwenye Instagram. Mimi mwenyewe ni kwa hapa Instagram nikiangalia baadhi ya kazi, nione wow, hata ya Mother's Day nzuri. Ili kwa chocolate. Gani hiyo? Inakaa yes, chocolate. Ah. Yeah, so chocolate kuna aina tofauti za chocolate. Na. Kuna white chocolate, kuna milk na kuna dark. Sasa hiyo percentage ya cocoa ndani ya chocolate ndio ina depend, inakuwa dark ama inakuwa milk. Dark huwa ni sana sana 75 kwenda juu. Inaanza kuwa tunasema vipi, bitter. Naam. Kali. Naam. Yeah. Na kisha milk ni 50 hapo. Mhm. White ni 35-40 pale. Mhm. So white haina cocoa kabisa. Na milk na dark iko na cocoa. Ina cocoa zaidi. Yes. Yeah. Mm-hmm. So mostly watu ambao wako diabetic, kama wako na sugar problems, wanaweza tumia dark. Dark chocolate ni more healthy. It's a more healthier version ya chocolate. So unaweza kula chocolate vile unapenda, as long as unakula dark, you have no your guilty feeling unakula chocolate na utaongeza weight. Sasa wazee kama Yeri, alafu Yeri ameongeza, sasa yeye ni simpe, asionje chocolate, manake yeye umri wake haumruhusu, na maliwaza namuona kwa hapa kando pant ya kijicho nyinyi. Zara amesema msikule chocolate. Si manake msikule, mkule, lakini quantity iwe kidogo. Kwa hivyo kuna hii moja hapa ya coffee, hii ndo atagawanya mama nusu, Yeri nusu, manake amesema quantity lazima yo kidogo, si ndio? Yeah. Labda tukimalizia, ushajaribu labda kupushi brand yako katika shelves za supermarkets vile? Manake nahisi kwamba online peke yake ndio hiyo ndio challenge ya ku market, because online alone na word of mouth is very tricky, plus the industry baking industry is watu wameongezeka sana. Naam. Kila mtu kila kona akona keki anafanya hii anafanya hii, so it becomes very difficult. So my future goal ni to put it up kwa shelves za supermarkets, na hapo sasa itakuja hizo vitu za KEBS na hizo licenses na hizo vitu. Naam. Yeah. Unahisi labda hiyo ndio changamoto imefanya usiingie katika mfumo huo wa marketing? Si necessarily. Sasa hii wajua ni nafanya mimi peke yangu. Naam. So kufanya bulk orders ni quite difficult. Okay. Unajua ukifanya for supermarkets ni until niko na manpower and maybe 2 or 3 people on board ndio naweza push to the supermarket supply itakuwa iko sawa. Yes. Mm-hmm. Shukran sana kwa kupata wasaa kuungana nasi na chocolate hizi nzuri kabisa. Nitakuwa nawagawia wenzangu, maanake wengi nikiwaangalia hapa umri wao hawaruhusu. Kwa hivyo nitakuwa nagawa chocolate moja na igawa mara nne ili angalau haina neno nitaleta zingine. You don't have to worry. Labda kuna mtazamaji ana shauku kujua labda boxi kama hii inaweza kumgharimu shilingi ngapi kama hii. Okay, na so sita. Basically hata hiyo boxi. Naam. I'm all about made in Kenya for Kenya. So your boxy mtu ananitengenezea. Ah. Yes, it's by even another lady.
It's handmade. Yes, it's handmade. Wow. So it's made in Kenya. Mm-hmm. Yeah. Na ni nzuri hata ukimpokeza mtu. Yes. They feel quite special. Yes. Nam. So something like this can go approximately for 400 to 600 shillings. Ina depend na the type of chocolate, because kuna different types. Kuna chocolate na kuna truffles. Mm-hmm. Yeah. So chocolate na truffle tofauti ni gani manake? Okay. So chocolate ni it's just got either components included na flavor. Na truffle iko na filling ndani, soft filling. Yaani ukimunya una feel hiyo chewiness, kama ni caramel inatoka, kama ni ganache pia inatoka, ni soft filling ndani. Naam. Yes. Naam. Na sio gali, kama pakiti kama hii ni 400 basi inaonekana sio gali, ni kitu ambacho yes. Ni ina try ku cut down hizo cost so that mwananchi anaweza afford. Anaweza afford. Yeah. Labda kuna ordering space, unajua saa zingine kama ulivyosema huko peke yako na wewe bado ni mama, kwa hivyo yes. Kuna so majukumu ya nahitaji mtu anipatie at least 24 hours in advance mm-hmm. notice kana taka kitu mm-hmm. and then I process the order within 24 hours within yes. 24 hours yes. Shukran sana Zara kwa kuja studioni na kuweza kuzungumza nasi. Mtazamaji anapatikana at Chocobot kwenye mtandao wa Facebook, at Chocobot 3 kwenye Instagram, ndio pale ambapo utaona kwanza Instagram, utaona picha zote, kazi zote amefanya. Kuna nyingine keki inamwaika inakuwa ni chocolate, kwa hivyo ni kazi nzuri anafanya. Buy Kenya, support Kenya, ndio tunashinda tukisema siku zote. Ni muhimu kuhakikisha kwamba biashara zetu zinaweza kuenda mbele na kuweza kufana zaidi, ya kina mama wetu kama Zara pia kuhakikisha kwamba chakula kinakuwa sawa pale nyumbani na matumizi yake yanakuwa sawa. Kwa hivyo tupigie upato. Shukran sana kwa kuweza kuja kwa nasi asubuhi ya leo. Mimi nitakuwa na mumunya hapa chocolate kidogo, wenzangu na wagawia nusu roborobo, alafu mtazamaji mimi nitakuwa naondoka hapa studioni, mwenzangu Yeri atakuwa anakaa hapa kitako na daktari wa meno aweze kubainisha swala zima la usafi wa mdomo. Mtazamaji, kizungumzia usafi wa mdomo, sema eti upige mswaki peke yake, kuna mengi yanayokwenda katika kuhakikisha kwamba meno yako yako sawa, mdomo wako uko sawa. Sio mambo ya kuwa kibogoyo kama huyu CEO, miaka hata hajafika 40 lakini ni kibogoyo. Kwa hivyo ndo maswala ambayo atakuwa anazungumza, na niposa akapewa hii interview ili angalau naye pia aweze kusaidika. Mimi ni Kazo Mongela. Aage. Ukijayo inshallah. Hehehehe.